Watu wangu wametoka kayoleleshwa. Yeah. Bang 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 bang. Brr, kang kang. Wabebe. Wabebe. Kayole bang bang. Kayole bang bang. Kabisa manze. Ebu niwaulize hivi before tuende mbali. What does hii hoodie yenu Kayole 1960? What does it mean to individually nyote? Najua mme grow pale, mmekuwa na kahao yenu pale nini nini. Can you just tell us about that? Nani ataanza? Nani ataanza? Wacha nianze. Skoko hapa from Kayoleleshwa son of a butcher mwenyewe. So yani Kayole kwangu inamaanisha mtura, good friendship, nice. Community nice. Na love. Ah, nice, yeah. Nice. Mwanzo amesema zote. Kundi ule mse wa. Wacha nimeende hapo kwa mtura hapo. Hapo kwa mtura. But na kaunde ule mse kwa exam manzi ashajibu maswali zote na kuna moja iko na correction. But yes, we as we said, we have African giants, African kings in our midst, manze. Shukran sana kwa kukuja, manze. Tuna appreciate sana contribution yote mmefanya kwa culture. Yeah, na niwaulize hivi, before to kick off things on the right note, mungependa to discuss nini? Unajua, yeah, what's a lot, on your mind? Yeah, what's on your mind? A lot goes on before mufike hapa. What's on your mind? Nini mungependa yani tuchangie, mmekuwa mkifikiria kitu, ama mmekuwa mkiobserve kitu? Nini mungependa ku get off your mind? Mnataka kwenda Jamaica, mliachwa na ndege for 20. You know, you know. You know, you know. Haya, tuendele kubebwa basi. Well, we usually do something here where we introduce our guests to our audience in a really fun way. And we play a game called the warm-up. So there's a cup that's going to be passed in front of you. And you're going to dip your hands into that cup. Pick a question. Yeah. It's right. It's a fun question. Go take a answer, pass it on. Yeah. However, all of you guys read it out and then everybody has to answer. Swali moja izunguke round. You understand? Swali nasema, if you could get sex advice from any Kenyan artist, who would it be? Hey. Juzi mumetolewa kanyonyo pale. Mumetolewa kala kanyonyo. Mnasema aje, if you could get. That's a good idea. Yes. So we need to find out. Jose atuambie niaje. But on the real though, if we could get sex advice, mbona nani angewapatia the right kind of advice? Kaz, mnaonaje Kaz? Hey, Kaz mzee iko Kaz. Kaz. Yo, yo, okay. Turudi hapo kwa hiyo kikombe. Kwa hiyo kikombe. Kwa hiyo kikombe. Basi pale ndani ya kikombe tunaweza kupata swali ya pili. Mboga kabisa. Swali mboga kabisa. What are the top 3 meals to order in a kibandaski? My goodness, wamenipata pale. Basi ya kwanza kabisa uwezi kosa chapati na ndengu. Nyingine? Ya pili kabisa uwezi kosa pale matumbo. Na ugali. Na ugali. Ya tatu kabisa tunapata pale chapati na mandondo. Kuna kitu yote amesahau. Kuna kitu yote amesahau. Mimi ni wa minji, chapo minji. Chapo minji. Hapo sawa. Ugali. Na ugali. Watu wa Western wanakasirika. Bana, kuku. Itakuwa vibaya ugali haina kitoweo. Okay, next question. This is so much fun. Aya, moja ya mwisho. Swali inasemaje? Have any of you considered shaving your locks? Yes. Tunaambiwa akili ni nywele lakini sasa itakuwaje? All the strength itaenda. Manze. Hii musical ability itaenda juu nywele. Manze. You feel like it's part of your identity now. Yeah. It's become part of that. But you can also rebrand nywele. Zi. Unaweza rebrand na nguo. I like that. There's many ways. But okay. Not shaving. Not yet. Not yet. Nywele ina mea tu, unajua. True. Lakini pia msione locks muone ni kama tunyoangi. Oi, turudi kwa mangoma. Oi. Yeah.
shout out to Heart the Band who've come through. Na umekuja na mazuri. Yes, sir. Made in the Streets, the album. First of all, congratulations on that. Thank you. I want to say, like, as somebody who has been sampling the album, I was really enjoying all of the vibes, and I found it very interesting that you guys had 50 songs you had worked on. Yeah. And you worked with 3 producers. Yeah. So I just want to know, like, was that ever challenging? Like, did you ever hear another producer's beat and you were like, I think we need that, this other guy. Like, we have 3, but tunaweza kuongeza mmoja. Did you guys ever feel that pressure at any point? You know, for us, it's a bit different because we don't, like, get beats from the producer. Mm-hmm. We create the songs ourselves, the melodies and the lyrics. Okay. And then now we look for the best producer to bring, to execute the song. So we had 2 weeks or like a month. Okay. We went into the forest somewhere. Mm-hmm. Lazima. And then, literally, yeah. And then we recorded. Goja, pull up. Ini forest gani? Jumu mesema for real, ebu tuambieni ijani yenu. Walai mlienda kwa forest? Yeah, tulienda kwa msitu mazoko katikati. Wacheni. Like, did you guys camp? What was it? We just took equipment, tukenda nayo mzee, mahali huko tu secluded area, hakuna network, hakuna anything. Okay. 4 days to 4-5 days. Neo Msangi, mzee. Out of the 3 of you, who was cooking during that time? The most important. Cooking up truths. Yes. And then, so walk us through the process. So you guys were just hanging out there. Where was inspo coming from if you were disconnected from the internet? So what happened was, before we went to that retreat, mm-hmm. we already had the songs written. What we went to do, we went to record. Our process is usually different. We usually first record like acoustic, 1 take, guitar, 1 take, vocal of the whole song. Mm. And then now we build a track from there. Uh-huh. You see, so we did like 50 of those in like a couple of days. Jeez. And sasa chop. Do you guys have any clashing moments where, like, someone else is filling a song more than the other? Oh, wow. Yeah, of course. Walitoa ngoma zangu poa. Fungua roho, bro. Ujakach, lakini umeileta up. Umekach, umekech kidogo. Just saying. I tried to kuambia wale ni hard feelings, but sawa tu. Una bahati bado uko kwa hard team hard. Team hard pale. And just talking to also your team Heart ambao wako huko nje ambao wamewa support form them days. Did you ever think yani itafika hii point? Kwa sababu kuna ile point ambayo vitu hazi make sense, especially when you're starting off. Yani unasema tutafika ile place our predecessors wetu wamefika. How does it feel sasa hivi mko hapa, mnatupatia project, watu wanaikubali, mnaangusha video, watu wana respond. Did it ever cross your mind itafika point kama sai debut album? Kweli kweli. Tuko tumeona design. For sure as done kati mefika ile point nafaa kufika bado. Hii ni kama to starting point ya the band. Juu ndio first album since tuingia kwa industry. So naona ni kama ndio sasa ile imelay tu yani foundation. Kuna vitu mingi yani, kuna like more songs, more collabs na wase. Yes. So hii ni kama to starter yani. Yeah. Alafu unajua ni mafans wetu wamekuwa kutusupport. Yani 1 week after album imetoka, tumekuwa na more than 40,000 downloads. Big up Team Heart yani wame support yani. Na unajua tukifanyia kazi watu walikuwa mazee, do people really listen to albums? Yeah. So is it worth it? Mm-hmm. So yani wametujibu yani it's worth it. Yeah. Tumeputa our blood, sweat and tears, 3 years of working on the album. Yes. So yani tuna give thanks to everybody who's made it happen, from the producer. Producers Sedo, Gitwamba, yani Yulopa, yani our team, ENM, yani Parrot Group, yani tuna give thanks kila mtu mwenye ame support. Pia nyinyi mazee mna tusupport, mazee mnacheza. Hata kama hatuku invitiwa at a certain listening party. Lazima niseme hii maneno. Nebo amecatch yake yote. Umecatch. But what I mean, me catch you the idea behind it. Yes, the listening party. I like the fact that you all explained it. Mulifunga watu macho. Yeah. For one particular reason. Maybe mnaweza ambia raia ambao wakupua na ile opportunity. Yeah, I mean, like, okay, hiyo ilikuwa tu science kidogo. When ume mask one sense, yes, unajua hizo senses zingine zote zina heighten. So unaona tuseme kama unatembea kwa chochoro usiku, unajua uoni hivyo kila kitu unakuwa gadani na rada uko rada. Hiyo ndio tulitumia. Umeexplain ya raia vizuri. Yes sir.
Nice. I like that. And the fact that we tulitoka pale kwa kutoka kwa PDA featuring Kaskazini pale. Yes, and I like the fact that last year liliwaona on stage with Chronix na Ben Soul. Yeah. And that moment, me myself hata naendanga back to YouTube nasema manze. Munapatanaje kwanza na Chronix? Sabu tuonge kuswiling kia Chronix. Sababu he went on stage na mgali likuwa part of that event na lili, li like the fact that he says this is reggae from Nairobi. How do you feel with such a moment? You're linking na kamaje. I see smiles on your face. Ebu ni explain me hizo moments kwanza. Manze, utafanya tulie bro. Lazima manze. Come to Lia Lidu. Kaushe. Yeah, kaushe bro. Unajua it was big up to Jay Heno. Yes. Jay Heno ame support from Tukianza. So yani tulikuwa yani tukiwa tunaishi Kayolesho huko kwa single room. Yani we used to listen to Chronix, watch his videos. True. Yani it was someone we were looking up to. So venye alikuja huko mara ya kwanza, we didn't get a chance to meet him. So when he came again tukaambia maze ZJ, lazima maze fanya venye utafanya. Mm-hmm. But I know him say. And luckily we had met Kelisa before. Yes. And she had talked to Chronix about us and Ben Soul. Oh, so nice. When he came to Nyamamama, he was like, I need to see Hat the Band and Ben Soul. So tuko kwa nyumba tunapigiwa, we mko wapi? Chronix anawaulizia ulikuwa mnafanya nini hiyo time? Tulikuwa tu kwa nyumba mko wapi? 420 kama wakaza kama iva vijana sasa hiyo gari imeharibika isongi tukomashe tufanye nini? Tunatoka kwa nyumba kuna traffic mazenza we ako karibu kutoka Nyamamama, so manze nduthi so we met him. He called us for jam session. We jammed. He was like, are you guys performing at the event? We were like, no. Mm-hmm. But we tulikuwa tunapenda. So akatuambia, maybe in my set, I'll call you guys to perform. Oh, wow. So ame perform 1 hour tuko, I don't think we are going to perform. Nakumbuka mulikuwa pali pale, jubali, nipala wacheki. Yeah, nakumbuka. So yani, venye alituita manze, it was really, it was humbling. Oh, wow. I like that moment. I love the how they've described the whole moment as well. Did you see the smiles on their faces? Shooting your shot in 2019, sasa zingine ina present somehow of a challenge. Unaona kwa DM iko sawa ama personal ile nikikutana na wewe pale nikwambie maneno matamu? Wow. Mzee unajua pia hizi vitu zote mbili ziko na good and bad. At least what is your goodness? Yeah. At least tunaona pale kwa DM tunakuwa tumekata kidogo expenses. Lakini unajua pia pale kwa real life unakuwa pia mzee unajua DM zaidi. So kwa DM uko in a relationship na mtu mwenye ujui. Mimi niko kwa ile old fashion love unajua. Upata msichana unamkimbiza unamwambia yo, can I get your number unajua akadai kidogo akwambie I have a boyfriend. This is a squeezy mazee na kwa easy come easy go. No, but like what if you still do it the old school way? Alafu umeone online she's talking to another dude or she's flirting with another dude in the comments. Ama anaeka love hearts come to wengine. You see these things on Explore. Check ya cha kusema hivyo unanikumbusha mtu. We all have that one person. Let me ask you this one question I've always wanted to ask at the band is nikiwa pale high school manze kuna mango mazenu zingine zilikuwa zinaingia pale kwa dedication. But dedics pale nini manze ilikuwa na such a good time. Wacha niwaulize hivi, hii 2019 sai unaona hii dedics bado inaweza bado ama watu waliwachana na hizi maneno kitabu? Kwa sababu umesema about that old fashioned love na unajua ni malei pale nini 1212 unaonaje? Mimi nitakupigia story fulani hapo, kuna chali alikuwa amekosana na demu yake. Yeah. Akapatana na sisi manze, unajua ali have to a place fulani to another destination kuambia msipu wake pole. Walai. So ina work. Okay. Ina work bado. Bele hiyo story yake hajamaliza. Sasa hiyo ameoana. Oh wow. Yeah. Did you guys plan their wedding? No. Ah, kutosha babe. Sema drive. Expensive. Lakini hiyo siku ilikuwa noma. Ilikuwa noma zaidi. That's beautiful. It was so random. And something else I definitely have to ask you about when it comes to the album, a lot of features are there. We've just had that massive tune number 1 by a Nigerian artist. Mumekuwa hapo of course with Ben Soul pia kopale and all these ame. Kulikuwa na some features that you really wanted to go after. Kuna zile features ambazo mulikuwa mnataka mkwe lazima zikwe pale kwa album. Kuna features zile maybe they didn't work out but you're out there still looking for them. Hey, manzi, I mean like kulikuwa na tukicreate album kulikuwa tunataka create an emotional journey. Nice. Unacheki so from umesikia ngoma spiritual. Yes. Unacheki na features zetu yani zilikuwa so
tumezichoose ni specific kabisa. Unajua ni wase wenye tumetaka ku work nao for a long time. Amazing. Eventually ilijipa kwa hii project. Ah. Na kuna zenye saa out of hizo 50 zenye hazikuweza kuingia kwa album. Yes. Kuna zenye zingine hapo hivyo makombora tu. Mama hata mabati. Kuna zangu zilitoka. Sema uchungu, sema uchungu. And what about having Nyota Ndogo on the album? Please, let's speak about that experience. It's not a lot of artists what as I sema. No nini anaweza sema kwa na collabo at the band sayo anaweza sema. How was that like? It was massive. It was massive. Because you know what happened with Nyota is we did Jamhuri Jam sessions and you're supposed to do one song that is not yours, you do a cover and then you do an original. So we covered Watu na Viatu because I think it was the first song Ken Chez knew to play on the guitar. Yes. So we decided to do it and then Nyota had it and it became a big deal. Nice. So tukacomment so tukaanza kumtafuta tuone if we can work something out. So yani as in fusing her style and our style and being able to come up with a classic tune. Yeah. Manze ilikuwa yani it was a ule dema ki ule kiimba. Hey, her voice is so amazing. Nyota. And there's something very interesting that you guys recently said in an interview where you talked about the quality of Kenyan music and where it's going and how far you want to take it. Now, there's been a lot of like gimmicks that are being paired up with releasing of Kenyan music lately. I know you guys are aware. Yeah. How do you guys feel about that? Do you feel like it's a route you would definitely take? Like, let's say right now, Mojeno, break up the group, you know, push the album sales. Like, is that something you're willing to do? I think kila kitu na kuwa na time yake. That's time for everything. Na saa hii goal yetu saa hii ni kupushi album na kuipusha ni the maximum place inaweza enda, yani Africa and globally to the world, yani. So I think saa hii manze hiyo ndio focus. Okay, I like that. Nice, yeah. Nice. It's the music now, because you know for us our music is more near to last. Mm-hmm. See, ati tuna hype alafu tunatoa ngoma and then after a few 100,000 views and then tuna yetu ni tukitoa ngoma saa hii we can stay without releasing for a while. So yeah. Okay, that's music for the soul. Now, as we usually wrap things up right here on the show, we usually ask all our guests to manifest, okay? So you speak something that you want to happen maybe in a year, 2 years. We had Walshy Fire here. He said the one thing he's manifesting is a Grammy. So what's one thing that you guys are manifesting? It doesn't have to be collectively, can be individually as well, on where you see Heart the Band going. Manifest your money. Ni ile money. Money heist. Manifest your money heist. Money fast. Money fast. Money fast. I think 5 years from now, I'm at 6 years. Itakuwa ni not just at the band that unajua Kenches Muya ama Modekai ama Skoko. Ni like a company kuna entities za fashion kando, kuna production house kando, kuna videos kando, unajua kuna hiyo naona vision kubwa sana, sioni hapa tu. Yes. You don't have to muziki ya tunafanya, tuna choose quality over quantity. Exactly. So ni kitu itaka for years and years. Okay. Yeah. Mina sama Heart the Band going global. Yeah. Yes. 1 year. Yeah. Nice. Yes, sir. Yeah. Mina takamaze tucheze ile reggae Samfest. Yeah. Oh. Come vibe. Hey, summer jam. Hey. Na kutua the world unajua. Yeah. Yeah. Kata tu mziki unajua ifike. Na kuongelea tour, of course, yes, album imeanguka. Yeah. Album tour. Simugusie hiyo kidogo kwa sababu mafans wanawasikiza from all over Kenya. Yeah, manzee, first show tulikuwa nayo pale Kayoleleshwa. Mm-hmm. Mafans walitokea, manzee ilikuwa amazing. Yani mpaka Budango alikuwa hapo, Madhango, so my lovely sister, my small bro. Yani it was vibes. That's it was dope. Vibes. Yani just being able to take the show to the people of Kayole to show them that you can, even you, it's possible for you to do this. Naona na akukuwa na vurugu. Yeah. Ndio wanaona doki ya show Kayole manze. Mm. Weka simu kwa mfuko. Yeah. Kwa security, yani kuna mtu alikuwa na iPhone yani katikati ya iko tu saa. Amazing. Yeah. So sasa tunataka kuipeleka, the next one tunaipeleka Nakuru. Nice. On September the 13th. Yeah. Awesome. So yani watu wakuwe ready, and we are going to many other counties. There's 9 counties remaining. Nice. Nairobi being one of them, Mombasa most definitely, Kisumu,
na place yote yenye msana nataka tukuje. Yes, wenda tu kwa page yetu @theband_theband or our website www.theband.com. Yeah. Sema place unataka to come because it's a 3-day tour. Mm, so tukifika nice. Place, mm-hmm. we go to a university, mm-hmm. we just activate there because those are our biggest fans. Yes. And then the second day, it's now the day of the event. Mm-hmm. And then now the third day is a CSR just to give back to that particular community. Lovely. So yani, watu yani, Made in the Streets tour, corporates will come through, my fans will come through, yani show you as it. Yeah, and how can people get the tickets for the first show for September 13th on your website? Yes. Yeah, no. Okay, yes. Fantastic. Well, yeah, I want to say that this was such a lovely interview, awesome, guy. Yes. We have to bring finally. You back again. Labda this is the time to attain rate. Labda. Yeah, maybe. Maybe to come Nakuru. Labda tumetosha bei. Labda tumetosha. Wow. Tupeleka Jamaica. Sisi tunaweza kuwapeleka Jamaica. Wachani kutushuku hivi. Mnatushuku. Give me your number. Call me your lover. Bad manners.